Naam, basi kama kawaida sema sita kita na kita kuru Romans The River of Digimap mitamboni kama kawa kutoka pande za Arusha Lakini Kariako daya pale Kariako mta agri sana tu Tupo hapa kufujo Tembelea ofisi zetu kwa jivi kwa vigongo vipya Digimap kama kawa Lakini siko sana watu wengine wengi ambao wanaunga mkono katika kona nyingi za Tanzania tuzidi kuwataja tukiwa tunasonga mbele zaidi. Hii hapa ikiwa ni sehemu ya sita katika picha safi. Kumbuka kila siku Jumanne tunatoa movies hapa. Piga simu 0769 namba zinapita chini hapo kama mstari fulani hivi. 0769010179 na 0769010172. Na pia ukiwa mitaa kwa wale wanaopenda kutumia Tigo kwa sana ni 0755451079 namba ya Tigo Smart kabisa unaweza kuitumia wakati wowote kujipatia vigongo vikali vikali hatimaye tunasonga mbele katika sehemu ya sita picha inaitwa Crew Romance matukio tulikwisha kuyapitia katika sehemu kadhaa hatimaye tunazidi kukimbiza Yomba mbeba majukumu mazito Kwa salolote la binti atalibeba Ilikuwa ni game la losing kumgombanisha na baba mkubwa Ni kwa sababu wanampenda sana binti Na wengine mengi ambayo tutazidi kuyajua huko mbele. Sasa hebu tuanze. Sehemu ya sita, hayo ni matukio tutakutana nayo na mengine tulikwisha kuyapitia. Hii kitu ni kali sana mimi naona. Sasa jamaa bado amelewalewa. Hii ni eneo gani menileta? Eh? Ni yule jamaa alimpiga klabu ndo amekuja. Niambia Unauliza sisi ni wageni wa namna gani? Utatolewa tu muda si mrefu. Utaelewa. Pewa. Ase. Jamaa kambea. Bwana kambuke ni gusa uso wangu na tafuta balaa. Yaani kakaangu akijua haya, umekwisha. Kama kakaako, yaani jua mimi ni nani? Kakaako. Ipi senu chafu pesa kijambazi unataka kupiga polisi wewe? Eh? Pewa, unapiga polisi? Acha azibuliwe. Sasa ni mkuu mtoto wa superintendent. Amempiga mkoko mtoto mkuu. Binti amenelea kusubiri pale na kusubiri. Hakuna mtu anaingia wala mtu kutoka. So unajua kabana na wakubwa. Niagizo apigwe kimya kimya huko ndani mpaka kieleweke. Yaleta kiburi cha pesa cha kakake. Sasa kwa bahati Jamaa alikuwa anapita. Mbona usimamisha gari mbasi unaona? Zungzia alikuwa anapita paka mkuta binti. Ni jana tu usiku wamegombana. Ha? Mimi zinsio nafanya nini hapa sasa hizi? Bosi. Bosi akamtizama. Kumbuka maneno ya binti ya jana usiku na kile kilichomfanyia na muonea aibu. Alimkataa kwamba hawezi kumpenda mtu kama huyu. Alimuonya kama utaipoteza nafasi utakayoipata tena. Na binti akamwambia kamwe sitakaa nisogelee. Kuja hapa sitakuja tena hapa kwako. Yaani mwisho. Haya washa gari twende. Akushuka wala nini? Kumbe labda angelishuka angejua ukweli kile kilichomkuta rafiki yake Yundon. Maana binti ndiye anajua siri. Kashangoja mambo na amenipita hapa hata hajanisalimia. Jinsu, nini kinachoendelea? Tumekutafuta sana eti. Na mguu wako tena binti na mbaja na usiku amekimbia mpaka ameanguka ameumia. Sasa nasema ni kweli yuko huku lakini kaka yake amesafiri. Kumbe mwenzake alishajua akapeleka taarifa kule. Sasa kaka yake Mr. Singh hayupo. Hakuna mtu anaweza kuja kusema neno hapa akaachiliwa. Binti akawaza akajua mtu pekee ambaye anaweza kumsaidia atakuwa ni Zingzeng. Akaamua mfuate Zingzeng. Kweli Zingzeng alikuwa akielekea kwake. Jinsu姑娘. Anafika tena kutoa Jinsu ya. Naye muda si punde naye amefika kwa tule ule. Wacha gari. Ana shida gani? Washa gari.
washa gari nimesema. Lakini uko mbele ya gari ambayo ndio washa gari. Kaivuta mzee. Binti akasimama katikati ya barabara. Kama ni kunigonga ni gongi. Bosi amesema washa gari, gonga gonga, tunagonga. Je, stop. Ti, nimeguswa tu. Guo, kashika breki hapo. Alikuwa anamgonga mbaya. Sasa mtaalamu akashuka. Karibu na kwake tu. Nikamshika binti na kichani. Wewe usijaoni. Binti mako na kitu nataka nikwambie. Kumcheke ameumia, kutaka kusikiliza kwanza anachotaka kumwambia mke. Niache basi kwanza. Nikamba ngoja kwanza, najua umekuja hapa unataka matibabu, acha nikufanyie matibabu. Funga mdomo, sitaki kusikia chochote. Sasa mgonga mapenzi haya. Sihara ya hantinche. Eh? Wewe ndio unatusha. Sasa kama singekombe simamisha gari leo ingekuwaje? Ah, binti akaleto. Kaleto paka chumbani. Ningashima. Nitamani acha basi tulia. Hajapewa nafasi kusema kilichomleta. Tulia hapo. Kamguu kweli kanauma, alianguka, kajichubua. Tala mwanamke anampa matibabu. Sogea tamguu hapa.管好你自己吧，别总是一身伤出现在别人面前，给人添麻烦。你就搞，搞那，有你身上没得事，我就给他骂了。那我为什么我都哭着跑进来？这是是，今天你没杀我。那是我意识清醒。你他妈跟你没哭着，对，因为你没哭着，我啥把不会的？你一个大男人，跟我一个姑娘叫计较什么嘛？说吧。哎，我给，我发他呢。你救救英少吧。我那是公司的英东。 什么叫这？那可不能在公司里运动。罢了。他们被抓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 了。他
kingdom Ma, ni makubwa mno kuliko wewe na yeye. Hmm? Kwa nini unasiona gani naye? Kingdom gani shimo kwasi? Mahusiano yangu mimi na yeye pamoja na kaka yake na familia yao kwa ujumla yanatosha tu so paka uniambie mimi nikamsaidie. Mimi mwenyewe natakiwa kumsaidia. Najua ni jukumu langu na kumsaidia. Kwa kaa mbali na mambo haya kuhusu. Wewe deal na issue zako. Kwa na kumsaidia mimi nitakwenda kumsaidia. Kwa nini unaniomba? Sawa. Okay, sawa. Ukiweza. Chulo wewe mwenyewe. Ni mwenyewe. Niwe ni gawe kwa laji wajua. 不死顶地你什么意思吗你到底救还是不救他 Nijibu tu, taenda kumsaidia au la mano na maneno mengi saramesha kuambia taenda kumsaidia so jukumu lako kujua Ana shida, jamaa kupata pressure kusikia ni kituo cha polisi tu Hawa polisi ya mewazoya So jambo kubwa ilu Weshimiwa, kamba sikia Tena, yokwai Kisho binti napata chakula na shiba sawa Siondoke hapa unanja Taa Mi sitaki chochote nimesema Sitaki chochote minataka jabani yungu dasaidiwa Kamba yungu atasaidiwa Yungu doni Fanya kile nitakacho kuambia kufanya Sawa Tulia Bada yungu doni ya chie Ujui chochote Sisi ndo tunajua Sindo wazeo hapa town Akaja paka kituo cha polisi sasa Kaina kutana na mheshimiwa Anaogopeka anaheshimika Kituo cha polisi kina mwogopo unyambi zibela Basi ya ongei na vya fanda ya fanda na kwa mkuu kabisa Kwenye kile kichumba cha ukaguzi Kakutana naye spartende timu nye wanamuogopa na mweshimu kweli Sasa kumbe alifanya hivi ni mtoto wake Sasa anaogopa mana mtoto wamefanya kitu ambacho kinaweza kumletea shida Ninkache Bwana mbeo sio na usuwasi Abwana chief police sikiliza Kuna jambo dogo mbalo limetokea tunahitaji msaada wako Tunataka utusaidia kuna mtu mipote ya mikamato jana yuko kituo cha polisi Hama mtu gani huyo? Watengtien Shamarena Siang Yingdong Arasema Yingdong Nishoda shibu Yingdong Bona ilo jina sikulisikia kabisa Si mdogo wake na utajiri mkubwa singa namba ndio Arasema sijasikia ilo jina kabisa
哎呀，左二爷，这是开玩笑。Lakini unanitania, mtu mkubwa kama wewe kamatwe tusijue. 意思是？kama unamaanisha nini? 上海滩就像个大蒸笼，人分九层。Ama Shanghai bana kuna vitu vingi sana. 下面几层？ Sasa. 混杂。Sizani kama nivyo, mzee akawa anapata pata wasiwasi. 除了洋人。Sizani kama atakuwa amekamatwa, labda tu amepotea na amekamatwa na wauni fulani. 可都在我们巡捕房。专列的一本名单。那kama mtu wote akikamatwa hawezi kuingizwa kwa kituo cha polisi kabla mimi sijapata hizo taarifa. Lazima niwe nafanya ukaguzi kila saa, kila asubuhi. Sijaona jina la huyo kijana Yundong. Je, huyu mtu? Na uhakika kabisa. Wangzhi meiyou. Hayupo hapa. Chinye kandala tabe kandala. Na kuna mtu amesema kwamba amemuona hapa. Je, shi? Lini? Shira, zotiyo. Anasema ni jana usiku. Ha. Okay, sawa. Ngoja kidogo.Zakavuta ndunda. Kamisho. Kapiga simu tafadhali. Aisha, ni mmeto chwa kwa shamare. Nipeni list ya vijana ambao walikamatwa jana usiku. Yo mio yiko xing xiang da. Hakuna mtu wote jina lake letu Zing. Yingdong. Arasema unaona. Jana walikamatwa walevi wawili tu. Yaofan. Ndo wako pale lakini jina la ukijana Yingdong halipo.Kamba kweli, mba kweli kabisa. Te shi bao za wa shenshang. Lakini, kwa kweli jambo lishafika kituo cha polisi, sio na wasiwasi, ndugu yako huyo. Tajitahidi kumtafuta na taarifa tutakuletea. Arasema nasikiliza. Ule ni ndugu yangu amekaa Ufaransa kwa miaka michache. Lakini pia tofauti na hapo, ni ndugu yangu. Ni ndugu yake na Zing, lakini pia ni ndugu yangu tumelelewa pamoja.Sasa naomba unisaidie usilifanye ile jambo liwe gumu. Kati jambo hili ni rahisi. Neno langu halina maana mbaya sana ila maana nyingine, ina maana nyingine ya pili. Chini chuchara. Kama unajua fanya. Kamfutie uchafu bara. Kama of course hamna shida. Mheshimiwa mwenyewe anaogopa kweli. Unajua kwa nini? Ushajua udhaifu wa mtu hata kama ana pesa kiasi gani. Tayari ni njia ya kumshinda.Sasa anaujua udhaifu mkubwa wa superintendent, kwa hiyo hana wasiwasi. Akishindwa kumfanyia anachokitaka anajua mahali akiminya tu. Lazima ashuke chini commissioner, maana anaogopa superintendent. Anashowa de shihou yanshen guai. Wojue ta you wenti. Na weshimu wo? Sasa unasema nini kinatokea? Mtu atakuwa hapa anasema ndio, kwa maneno anazungumza mtu huyu. Tusiende kwa pressure, tusubiri. Chidi shi he liu du cha zhang tu bu liao ganxi.Bado ni chief wa polisi kwa lazima tumpe heshima zake. Tusubiri. Kama weishimi ya uchwa Yingdong. Na tunataka kujua sababu kukamatwa ni nini. Baba si ndo akamwita kijana wake. Baba. Ni ba renza. Kamba mpuzi mkubwa we. Umemteka umemkamatwa ule kijana. Zawa kukuna shire kala kibao. Yobidi wa chinzi shi chama. Hivu namjua mtu umemkamata ni nani we. Chinzi damo. Zungzeng. Hivu namjua Zungzeng. Sasa umemkamata ndugu yake na Zungzeng. Asema lakini huyu bwana ni mlevi. Hata kama ni mlevi, wewe ni kichani. Unagusa moto wewe. Hivi unamjua Zungzeng ni nani wewe? Hivi unamjua? Kamba ndio nafahamu. Sasa kwa nini umemkamata mbali lakini itakuwaje baba? Mimi ni polisi. Polisi nitadhalilishwaje kipumbavu namna hii na raia? Eti kisa tu na pesa. Sio kisa babake, sio ni watu ni. Sisi polisi una maana gani? Kamba mpuuzi mkubwa. Tawshi fangting. Si ba. Ni xiaozi bu zhao shi le shi ma? Sasa mimi sijaona kosa langu lolote nilolifanya hapo.Nimemwadabisha mtu yapate kujua mimi ni nani. So kuni mimi sio kuzalishwa zalishwa kupigwa pigo ovyo. Ameniibisha mimi mbele ya klabu. Nini ningekifanya? Mbona nipiga tena mimi leo? Na maana hakuna haki kwa polisi. Sisi hatuna haki kama polisi, akamba uko sawa. Sasa angelikuwa superintendent anasimama vizuri katika nafasi yake ya kazi ni sawa. Lakini kwa sababu asimami vema, si sawa, anaogopa watu kwa sababu hayuko kikamilifu katika utendaji wa kazi. Hasifanyi kazi katika haki na kweli, anapenda rushwa.Sasa kasema hakuna njia nyingine itakayofanyika kwa sasa. Na zote na bien zamba. Nini tufanye na mbacha kufanya? Ukisema tukisema tumemkamata. Italeta shida. Boro fanye mpango, umfumbe macho, peleke hata porini huko mkamwache. Isijulikane si polisi maana mimi nilishakana. Yao shi shama ren? Yaani nilishakana kwamba hajakamatwa na polisi. Kabla hajamaliza kuongea naambia kuna mwanamke mwingine anahitaji kuongea na superintendent. Sio mwingine bali ni mwana mama bibi. Muzungu, ambaye ni shemeji yake na alikamatwa na polisi. Lakini ni mpenzi wake pia wa zamani. Oye, ni huwebi iti. Leon,
Wewe kajificha huko. Kati mwanamke anakuja, tumsikilize anasema nini. Maana alijua ni mwanamke gani anataka kuja. Sasa Li Yun, mtoto wake ni Li Yun. Akajificha mahali. Akamheshimu Chief Lu. Mshauri. Oh lady, tafadhali karibu sana. Oh. Ya. Muda si mrefu hapa Zingzeng ameondoka na alikuwa akiongelea habari hizi si. Leo tu chacha. Arasaba na Chief Lu. Jinsi wao haiza parliament. Fikiri leo ni siku nzuri sana. Na uko katika kati mgumu pia. Hiyo ni na Menzifeng. Laida. Hebu niambie kama ni haki imekuleta hapa basi mambo yatakwenda safi. Zhanghui de Zuo Erye. Jieza. Ni Mingzhu xiaojie jiao dao la. Zuochen laiguo. Arasaba Zongzeng umesema amekuja hapa na bado Zongzeng amekuja hapa. Didi. Akimuulizia huyo bwana ambaye ni ndugu yake. Mingzhu xiaojie. Na tumemwambia tu kwamba paka sasa tujue chochote tuendelee na upelelezi wa kina. Zuo chacha. Shibu xiang. Akaba kuwa kweli. Yingdongo yuko kituo cha polisi kweli? Ni pang Yingdu. Naamini yupo na unaweza kumsaidia. Unaweza kumwachia. Anasema ni uvumi tu unaendelea kwamba alikamatwa na polisi akaletwa hapa lakini ukweli ni huu kwamba mimi sijui chochote kuhusu kukamatwa kwake. Kweli sifahamu chochote. Mzee anakana seriously kwa sababu anatunza heshima ya mwanae. Mwanae atapindwa mahali kija kugundulika yeye ndo anafanya upuuzi huu. Ana kuna mtu alizaye alidai kwamba Yingdong yuko hapa. Basi tunaomba msaada. Eh. Okay. Ni je shi bu xiangxin wo? Pengine labda amniamini sana mimi. Ni zhida wo xin. Na hata jinsi ninavyoongea nasikia maumivu sana. Dela. Of course, sir. Na zawadi ndogo nimekuletea. Yenhu. Eh, pokea. Na ni xihuan ba wan zhe. Na ujue kwamba kuna haki kubwa. Na haki na nahitaji msaada wako zaidi. Akampatia ka kitu fulani hivi. Soso. Na ni umo. Amna shida. Mimi nitapokea zawadi hii. Tajitahidi pia kufanya sasa na jinsi ambavyo mmeniagiza. Leo tu chacha. Chifliu. Ruko chenda chao Yingdong. Endapo utafanikiwa kumpata Yingdong. Nina zawadi zaidi ya hii. Kweli? Yeah, sawa. Basi mna shida. Wewe nenda kakae hapo nje. Nitakutafutia mtu ambaye atakusaidia. Hii mambo yataenda safi. Ah, kaka polisi ya kaka superintendent ya. Ana vituko. Sasa binti lipondoka mwanae ndo anakuja. Leo. Tega nyure. Yaso mwanamke huyu. Taarifa zake ninazo. Mwanamke huyu ni mwanamke wa baa huyu. Alafu kaoleo na zimu. Tuana. Wanasemaga si mwanamke ni mwanamke mgumu sana. Hebu ngoja nitake kujua. Yi huo mingliu wei yingmingzhu. Sasa ni mcheza dansi pale Linglong Club zamani kabla kuolewa. Rochali naye ni mchafu, yeye na babake wote wachafu. Kamba sasa baba niachie kazi. Ngoje niongee na huyo mwanamke hapo nje kidogo. Tik sao huo. Gabu ha, ta gena xiang jia liang xiongdi dou you. Kama anania kutaka kumpata ndugu wa mume wake, Yingmingzhu. Ina maana yuko tayari kwa lolote lile, si ndio? Sawa. Kamba lakini angalia kwa makini sana. Chochote unachokifanya kisijiki kaleta madhara. Kamba usijali mzee, subiri. Alafu kumbuka hivi. Yiko xiang Yingdong zenme wan, wo buguan. Kashi, ukicheza vizuri hapa pia unaweza kulipwa pesa. Eh, na ukamwachie mtu kijanja sijui sijijulikane kwa maniwa. Kamba nimeelewa. Haya. Binti kubado. Vipi niambie, Yingdong ameachiliwa au? Kaandaliwa msosi binti hata hali. Anataka kujua kabosi kake kama kameachiliwa. Sina kuuliza kaka, Yingdong ameachiwa? Ah, ni longa. Eh, anaendeleaje amepigwa eh? Kula bana. Sosha chifan. Gachi ni ule. Ai. Wo zhende bu e. Wo zhende hen danxin. Sina nje tilikuwa na hofu kuhusu Yingdong. Yang la, ta jiao bu jiao de chu lai. Niambie basi kama amechiliwa. Wewe kula bana. Kuna haja gani kukuambia? Kula. Jamaa na wivu. Kaona binti anaulizia wanaume wengine. Binti nana ka kiburi. Sasa pale kituo cha polisi uchali liu akatoka. Haya mizizung sikiliza nikueleze. Huyu mtu hayupo hapa. Biao mi yue xiaoxie. Wo liko pa ren dao fushan. Kama nitapata habari zozote nitakutaarifu. Kama asante. Lakini Yingzhu xiaoxie. Nikueleze kitu kizuri kwamba hili gauni lako mlivaa kwa muda mrefu sana. Kila mara ni mikono kilifa. Sasa unaonaje kama utongana na mimi nikutafutie gauni jipya tukae mahali tuongee tufanye mambo mengi zaidi.
Si anajiwaga ni mwanamke wa klabu. Sasa sijui alikuwa anataka kuingiza skendo gani. Kambe mniache tafadhali sana. Fanya kazi nilikupa. Mimi sina mtu sina muda wa kula na wewe. Muda lunao sasa na kukana mume wangu na kula naye. Ndiyo nafasi iliyobaki. Sina nafasi na mwanamume mwingine. Kaingia kwenye gari akaondoka. Sijui leo anataka kuingiza topiki gani hapa lakini anatumia nafasi. Kwanza mwenyewe ni askari. Lakini pia nafasi kubwa anayeingia ni nafasi ile kwa babake kwa sababu anashikilia nafasi kubwa. Na huyo mzee ana pesa pia kwa sababu yeye ndo anaruhusu mali nyingi haramu ziingie ndani ya Shanghai. Anafahamu magenge mengi. Kwa ni mtu mwenye pesa. Wakubwa wanajua siri zake. Chali ndo akaja kumuoshea zaidi. Piga. Kamba yasikia wewe. Tuanze na kipingo. Nika meyen juedai de yingmingzhu. Haa, nasikia kuna mwanamke anaitwa Ming Zung anakutaka kusaidie. Huyu Ming Zung ni nani kwako? Ndio wao baba jinsi kafanya ni. Eh? Ni nani kwako? Jamaa anajua anafanya yote ajieki wazi kama ni nani. Kwa sababu mtaalamu kama angelikuwa anamjua ni mtoto askari ni wa kiongozi wa jeshi la polisi asingempiga kwa mjui. Kwa nini anavyomfanyia hivi si alikamata akiwa ni mlevi? Kwa hiyo mwenyewe elewi kwamba yuko kituo cha polisi ama yuko wapi? Shobudin laoyeze. Yejobani. Unafikiri nitakuachia free namna hii? Sikuachi free akamtema mate. Kumbe yule mwanamke anayekufuatafuta. Pako kwanza nimpate ndo nikuruhusu wewe naye. Ndio ni kuachie. Yaani nimpate kupitia alafu nikuachie. Jamaa akacheka sana. Yejobani. Kama unajua Mingzuo anawataka wanaume wa namna gani? Sogeza sikio hapa nikunongoneze. Itakiwa watu wasikie. Leta sikio. Nisoge? Mbaya, leta sikio nikwambie. Kumbe mwanamke Ming Zung anataka wanaume namna gani? Leta sikio. Kasogeza sikio mzee jamaa kangata. Ngata. Hey nyache. Ngata sikio. Toka na kipisi. Tu. Kambo ni mpuuzi mkubwa wewe. Utampata. Unafikiri utampata mwanamke kipuuzi kwa kuniteka mimi? Heti ulale na mwanamke kwa sababu umeniteka mimi. Kambe ha. Che. Alimpa. Piga. Zibua. Watu watumia madaraka yao bwana kufanya mambo. Sasa hajajua ni moto gani na uanzisha hapa. Utalipa, nitakupiga tekezekana ni kuwe. Kuna mtu ataniambia kitu. Bado mambo ni mazito. Kaendelea kumshikilia. Sasa sikio nifuata Zing Zen akatoa taarifa watu waende huko na kule. Nacho. Yeye anasema na hakika kabisa chifu wa polisi ndio amemshikilia kijana makusudi. Buni sawasi. Ila tulia binti anasema lakini nilishuhudia na macho yangu mawili. Shudohua. Akiingizwa kituo cha polisi. Sasa inakuwaje polisi wanasema haipo kituoni? Kwaidia. Fanya ni haraka tu mtu atauawa eti. Nibushudohua. Ila maana usikie kaka. Yeah. Akapa mtoto wa kike. Kwa. Mita mimi sikubali eti. Yaani ana mapepe. Mtu atauawa nyie tu mmekaa hapa. Jamani, sina kwambia fanyeni haraka eti. Labda pengine ni kosa langu. Labda mimi ndo nimesababisha jamani mpaka huyu kaka akakamatwa, hiyo ndio. Msaidieni jamani, naomba jamani msaidieni. Niambie msogee hapa. Eh, niambie. Akamnakamba mwanamke ni msumbufu sana. Wewe ni msumbufu, kamnongoneza. Wewe ni msumbufu sana na kerere. Mazilio ni bien zamyama. Hali halisi inaendeleaje uko nje nauliza vijana. Hiyo wenti, hui lika hui ba. Basi siku chache baadaye alirudi bwana Zing. Bado mtaalam kashikilia kituo cha polisi anapigwa na Liu. Ameamua tu kutumia madaraka yake. Sasa leo tunamuona cha Liu yuo anamuita Kim Shang, rafiki yake sana na Yung Dong. Mbayo ndo alimpaga kazi Yung Dong kwenda kuchukua ile saa pale kanisani, huyu jamaa. Ameitwa na kaka yake na Yung Dong. Alimpa kazi ya kupeleka message mbili. Moja ikapelekwa kwa waziri mmoja wa ulinzi na nyingine ikapelekwa kwa chief kwa huyu superintendent wa hapa. Sasa nitajua ili wajue kwamba familia yangu ni familia ya watu wasioguswa. Mheshimiwa superintendent. Asuji de shampoo, chuo ba shi la. Mimi shi da bai tian, chuo nong de xia gui jie yi ya. Taarifa zinakuja za kutisha. Kombo kijana natakiwa patikane haraka. Sasa. Ba.
Chali anajadili babake, baba shida inakuja kwamba tutamwachiaje sasa? Tukimwachia mambo si ndio taharibika? Tutajulikana sasa. Kimbe ni kosa lako, si nikuombe muachie mapema sasa paka mambo yamekuja kusha kuharibika na mnendo unakumbuka. Sasa vikuwa balaa tena kumwachia inakuwa ni shughuli. Unafikiri Jinzunga atafanya kitu? Sasa mikuwa ni hatari nyingine. Kwamba kweli walimshika sasa kumwachia pia sasa hivi hii jambo linazidi kuwa kubwa litaleta tatizo lingine. Zitatakiwa sababu za msingi za kukamatwa kupigwa vile na hali mbaya alionayo. Hii lazima ilete vita vikubwa sana. Kuna ujumbe ulimfikia Zungze. Ujumbe umeandikwa kwamba tunajua Zungzenga kijana Yingdong amekamatwa, lakini hatuna mashaka, tunajua mahali alipo, tutamtoa tu. Kama sawa, nimeshaelewa hilo. Sasa nataka nifanye kitu. Ujumbe huu umfikie afisa ule. Mpelekee zawadi yangu hii, mwambie nataka tukutane naye. Sasa superintendent iko ofisini, mtoto wake na haha tu kwamba sasa itakuwaje, tutamwachiaje? Tutumie mbinu gani kumwachia sasa ili isijulikane kwamba sisi polisi ndio tulikuwa tumemshikilia? Italeta shida. Sasa nifanyaje baba? Imekuwa balaa. Kalikoroga mwenyewe sasa kulinyo imekuwa shughuli. Wakati akiwa na wasiwasi choi ameingia. Time choi. Dogo lake na mtaalam Zingzen. Nyoka wake wa kazi. Anamwaminiaga sana. Kaleta ujumbe, ametumwa kuleta ujumbe. Wanadharau. Yani wanamdharau mkuu wa kituo kwa sababu moja tu, wanamdharau superintendent kwa sababu wanamfahamu, wanajua udhaifu wake. Ukishajua udhaifu wa mtu basi ndio njia pekee ya kumtawala hata kama yuko vipi. Sasa ujumbe unatupo tu kama uchafu mezani hishi. Aha. 二爺怕督察長您出行不方便,特意派 Arasema ni ujumbe huo. Zawadi ya pekee kwa Zungzeng. Kakupatia mwaliko, usiache kuja. Sasa huku walikubaliana na kutama jamaa anaenda kule, binti naye akajichomeka. He, wewe unaenda wapi wewe? Wewe kila mtu anakufuatana na mimi. Binti anasema hata hivyo wewe huko salama sana. Unaonekana una mawazo mengi, unaweza kugongwa na gari ukafa huko. Sasa niko hapo kwa ajili ya kukuliwaza. Nini? Unanishangaa? Twende nisogee huko. Ala. Watu wanamshangaa binti, yeye anamfanya jamaa mtu wa kawaida sana, kati watu wanamuogopa, yeye anamchukulia simple. Hawasha gari. Basi hiyo hoteli moja safi jamaa alishajiandaa na msubiria superintendent waongee, kwa sababu inaonekana kijana amemshikilia yeye halafu atake kumwachilia. Kafika mahali kuna same special maendeleo ya maongezi yao. Ameambiwa siende na mtu. Polisi wengine watabaki chini, yeye atakwenda kule, watakutana na mheshimiwa Zungzen waongee. Basi chai kwa mezani, kakaribishwa. Asante kwa mwaliko huu. Wa he shema cha? Zhide wo pao zhe yi tang. Anafungua kucheki chai na kuta ni maji matupu. Ala, mbona ni maji meupe? Anasema kunywa maji. Haya maji yanasafisha uchafu wote. Shui shi zhe shijie shang zui ganjing de dongxi. Hata kama kuna kitu kichafu, kitumie maji safi basi kile kitu kinakuwa safi. Mimi nataka niseme moyo wako ni mchafu. Sasa kunywa hayo maji. Maana yake ni kwamba ukimaliza hayo maji tunaanza topic mpya. Tofauti na hapo tutaingia kwenye mambo mengine makubwa. Kafunika kwanza. Hii maji ni sumu nini? Toka umekuja hapa nafikiri kuna vitu umekwisha kuvielewa. Nachojua kijana yuko mikononi mwako na naomba umwachie. Usitake vita vikubwa zaidi. Niwe, sou cha bu xue hua shijian. Nilisha kuambia swala kumtafuta halitachukua muda. Tutampata. Anaambia tunajua. Mfanya kazi wako mmoja alituma watu kuja kumkamata ule mtu na kumpeleka Sero. Yuko Sero. Binti ambaye ndio unaongea uongo. Hata mimi niliona kabisa akiingizwa akipelekwa kituo cha polisi. Wewe nafahamu kila kitu. Tata. Kama superintendent, huyu binti ameona kila kitu, ni shahidi. Lakini mtoto njoo samani, akamtoa chemba. Bitambani ni anaongea ongea uongo. Wakati nimeona, ana akamwambia huyu mdomo wako utakuja kukuletea shida wewe. Si unyamaze. Aiya. Lakini jamani, si amwachie tu, ongea nini haraka haraka amwachie, kama funga mdomo. Nisimsimu. Uniamini mimi? Sasa tulia, mimi naongea naye kitaalamu. Kwa
nakwambia mtoto avumilie. Wamen tanshi. Sasa, kama mlikuwa mna discuss nini na mwanamke? Cheweza. Ingawa anacho kiongea mwanamke, inawezekana si kweli. Anasema ni mtu wangu. Zoze. Nungze. Wakani ya mandahe. Najua ni mtu uliye busy sana, singe pena ni kupoteze mda. Nimesha kunywa chai nimekuelewa. O. Che ni renda hua. Ila maneno yu binti usiamini sana. Ila mimi nitafanyia kazi kama ni kweli. Na kama mwanamke asemi uongo ni mkweli kabisa. Sasa we ndo maana nikakupa maji safi unywe. Ina maana kwamba ujitakase. Utoe uchafu wako wote. Nakupa nafasi nyingine. Kwa sababu usipofanya hivyo ilipo litakalotokea. Akatoa kiua fulani, kibanio fulani cha nywele. Sijui kama hii unafahamu, hebu nikupe utazame. Fangting. He, mbona ni Fangting? Fangting binti yangu ambaye ya, kupa unajua eh. Una mtoto wako ambaye unampenda sana wa kike. Hey! Unataka usije kumgusa binti akamba. Sijamgusa wala sitamgusa. Hila tukubaliane. Umemgusa ndugu yangu. Na mimi nitagusa sehemu ya familia yako. Na uwezi kujua chikibano chenye nini nikipataje, maana yake ni kwamba ni mtoto wa kike ambaye iko karibu na mikono yangu muda wote. Hicho cha kwanza. Cha pili. Wewe ni mtu ambaye unaingiza mizigo mingi ya ram. Unajiingizia mabilioni ya fedha kupitia jeshi la polisi. Hii ni siri kubwa ambayo sisi tunaifahamu. Mimi na ushahidi, nikitaka kukuvurugia kazi ni dakika. Nikitaka kuharibia familia yako ni dakika. Sasa sitapenda haya yote yatokee. Umeanzisha moto peke yako. Naomba umwachie kijana bila gharama yoyote. Bila usumbufu, bila ugomvi. La sivyo, naanza na binti yako. Cha pili, takwenda kuingilia nafasi yako ya kazi. Na sidhani kama kuna mtu atakaye kusaidia. Tuchacha. Mheshimiwa superintendent. Kanga lele tongtienhua. Prime Minister. Anakuita waziri mkuu. Tu lele wame jiwa bishu jejo jeje shijie. Sasa sijui tuna nini cha kufanya kwa ajili ya kusolve hili tatizo. Kaito na waziri mkuu. Akiwa pale pale. Kumbe hizo taarifa zimeshafika paka kwa waziri mkuu. Kabasi hamna shida. Tutaongea vizuri. Kamba sawa. Makubaliano yote walikuwa ni maji safi yale kwa mezani. Kunywa manake umekubali, kutokunywa manake umekataa. Hutaki kutakasika. Chioma. Wae, kama unataka takasika, takasika sasa. Kama utaki nenda, lakini moto utauona baadaye. Na umechivo, puchivo. Nyite ni chema. Ni jamani mbabe kinyama nyama. Uwezo kutumia pesa, madaraka na kila kitu. Alicheka kujipongeza basi. Na yeelewa kazi yangu vizuri sana. Sitapenda nifundishwe. Mimi kama superintendent ninajua cha kufanya. Nitakunywa maji safi haya. Amekubali. Mimi nitakachaka jua kai. Kumbe sometimes ni na nyie polisi mnakamatikaga kwenye 18. Hizi ni siri za watu wakubwa. Haya mambo pia yanawezekana kwa wakubwa huko, lakini ukishajua udhaifu wa mtu hata kama ni nani, ni rahisi kumdhibiti. Hivyo ndivyo inavyojulikana. Kwa hili usiweze mtu sahihi kabisa ambaye uwezi kumweza ni mtu ambaye hayaonyeshi madhaifu yake. Sante, basi katika chumba cha ukaguzi au kitengo cha ukaguzi anachokisimamia huyu zaidi. Ana wasiwasi mkubwa. Jioni moja binti yake amerudi salama. Oh mwanangu Fantine, huko salama na ndio baba, mbona una wasiwasi namna hii? Bari. Afu. Hicho kibinani changu cha nywele nilikidondosha tu. Hujakamatwa na mtu anambaye hamna. Uf, akashukuru Mungu. Sasa nifikizi mzee nimekushika eti. Nilikosa hapo kwa muda mchache nimepata wasiwasi mkubwa. Mara kanongonezo sijui nini pale na mwishi na huyu askari. Iho. Tajo biera wa tuaju babi. Wakati mwingine nafasi sije katolewa tena. Umesikia? Baba. Ndio mwachie haraka sana aende. Ndio wakati huu. Mwachie aende. Eh. Maana hata ukificha imeshajulikana wao ndio walimshika. Wamwachie tu, maana wamepewa nafasi ya kumwachia bila ugomvi. Jamaa katolewa ameivishwaje? Sijui hata kosa langu ni nini. Akaminywa, tulia. Kosa lako ni nini? Huu mdomo huo ndo kosa. Kala kipigo kweli. Sipende kupiga piga watu na wake zako na wanawake zao bana. Nilikuwa nimeelewa hata hivyo. Asante brother. Kweli asante kwa kunisaidia. Msaada wako ni mkubwa kwangu. 辛苦你了。
Akabibia, nafikiri wakati ulikuwa ni mgumu sana kwako. Mimi ni misi, si ndio eh? Ai, okay, chindo. Chishimi. Sitapenda kukuumiza wakati yote. Ambewa sosu wangu mkubwa likuwa ni kwako. Jamana wasikiliza tu. Hawa na mahusiano ni ndomane ni mikataliwe. Mara jamana taku mpiga binti busu. Hey! Kayekiwa mkono tulia. Sasa sijui. Hiyo ni sehemu ya sita. Sehemu ya saba pichei inaendelea. Ni vijimambo tu katika kitu kizito na kita kuromance. Utakutana na mambo mazito kondani. Katika 0769-010-179 namba za shibu. Kita kujipatia vigongo vikali vikali. Na usisahau kila siku Jumanne ndo ni siku tulipitisha special katika ofisi zote za Full Respect Family kuachia vigongo vipya. Asante na tusonge mbele. Hii hapo.